na mahali tumefika, ndiyo maana ninatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, acha nikushukuru. Bwana umenisaidia nifike mahali nimefika. Baba wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Ninataka Ebeneza nijenge juu yako Baba. Ebeneza uwe msingi wangu na pembeni na kutamani sana. Jiwe langu na tamani na kuhitaji sana. Ebeneza jiwe langu. Mike. Naona CEO wetu anajiunga na pamoja na vile vile directors wote, directors kama mko hapa, director TSC, isipokuwa director Mumin peke yake. Wale wengine tunaomba kujiunga na wimbo huu. TSC naona CEO anahitaji support pale mbele. Hazivunjiki kamwe nyumba zilizojengwa juu ya kama wewe hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu Baba ujengwe juu yako. Nani atajiunga na CEO wetu? Anaupenda sana wimbo huu. Wewe ni uzima wangu Ebeneza. Nijenge juu yako. Wanasema Ebeneza. Uwe msingi wangu. Unaweza kupiga makofi pole. Unaenjoy. Naomba tusimame. Tuwajoe. Tunaimba, tunasimama, tunashukuru. Ebeneza. Anaitwa Ebeneza. Ametutoa mbali kama tume ya kuajiri walimu TSC. Ametutoa mbali huyu Ebeneza kama walimu, na kwa hivyo lazima tumshukuru kwa umbali huo ambao ametutoa. Ebeneza lana libangana ngai atala olekiria mapeuro papae katina bomo inaga zambe na kumisio mokote kokani nayo bisika na komilelo yawe ezali fela makasi nayo. Oh
Yeah, thank you very much, Madam CEO Daktari, tunasema asante sana.